Akamwambia tushaikwambia uachane na huyo bibi wewe hausikii. Mm-hmm. Kumbuka chama yetu haitaki mtu wako na bibi. Bro, what Kai. Kind of chama is this? Look at Simbu. Songa beba some, songa. Songa beba some, kwa hivyo ndio the problem yenye na kuanga nayo, si ndio? Kuna problem ya kuanga nayo. Mimi acha kuniambia babe, acha kuniambia babe wewe. Akamwambia bibi yako ataendelea kumiskari forever. Leta phone yangu. Bro, sutulie. Bibi suwache. Akamwambia bibi yake ataendelea kumiskari forever. Kama hautatoa kitu unless anapata miscarriage. Na ukumbuke kitu kingine, hata usipochunga tutakujia bibi huyo mtoto wa bibi yako. That is why ana hata mtoto wangu na plan kumpeleka huko. Tena napata miscarriage alafu nataka kupeleka mtoto huko. Tena nataka kupeleka hadi mtoto huko. Alafu huyo ametuma picha. Hii picha ni ya mtoto mgani huyu? Hii picha ni ya mtoto wa nani? Sikiza. Ni wangu. But huyu mtoto sio wako. But I will try my best maybe kuconvince watu wa chama yetu, bro, sutulie, watu wa chama yetu that we have a sacrifice. Bro, nita kusacrifice mtoto. Mamake Karo. Mamake. Afunze huo mtoto wake adabu. Karo. Amfunze kutulia, huo mtoto wake watulia. Akalisha matako kwake. Karo, wewe na wewe ukalisha matako kwako. Sawa, acha ku. Na wewe nao uendelee kubomoa nyumba zao. Mimi wapi? Mimi naendelea na biashara yangu. Mimi niko na biashara. Hizo biashara nataka kujua. Ah, utanifuata twende tukitoka hapa. Malai tunaenda. Hapa inasumbua Teresa. What kind of a chama is this? Chama ya kawaida, chama ya kutoa pesa. Ujenge wewe kwanza ujenge kwa chama wewe. Lakini chama gani Teresa mnaongea kuhusu watoto? Swali tu. Mimi niliombea mnionyeshe proof. Uko na proof? Hapa itabidi uamini. Mimi na huo mwanaume kuna kitu ilikuwa inaendelea. Ilikuwa ile venye tu unaweza form chama na mabeshte. Mhm. Chama ya kutoa pesa, mnasaidiana nini. Mm-hmm. So ile biz nilikuwa nayo yenye tulikuwa pamoja. Mm-hmm. Tukafungua chama. Guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukrani tukianza. Na pia tukimalizia, it has been a wonderful week and it's now a noon, masaya saa 8 hivi ndo mambo yamechacha huko that now I have Teresa in the house. Amekuja hapa tu kujieleza. Na wacha tupe Teresa masikio tuone anatuelezea ukweli, yeye ni wa dini gani ama yeye ni wa chama gani ama amekuja kutuelezea yeye ni nani. Ameniambia yeye anataka tuongee sababu alikuwa hapa vita ikatoka. Na huku nje mambo bado hayaendelee vizuri. Anasikiza watu wanaongea hivi kuko hivi kuko hivi. Naye anamesema hana mambo mingi. Today amekuja kuongea. Hata kama alipigwa, haizi ogopa, hivyo ndo ameniambia. Kapigwa na nani? Tumesema hata kama mlipigana hapo. Yaani Teresa hata mpaka sasa hujatulia. Kapigwa na nani? Hujatulia. Sipigangu mimi. Upigangu unapigana. Si mtoto. Yaani wakikupiga unapiga. Wewe si mtoto. Ni kweli. Teresa. Mhm. Tueleze. Ni nini kimekuleta? Na ni nini unataka kutuelezea? Hii kitu imenishinda mahali pa kuweka, naona hangaika nayo. Naweza kata pale. Niweke kwa kichwa. Teresa, tuelezee ni nini haswa kimekuleta? Na unataka kutuambia nini nikiendelea kuweka hii kitu yangu kwa moto kwa sababu haina moto? Kujokaya hapa tuongee vizuri. Nataka mahali unakuona. Nataka mahali unaniona? Mm. Usinione wewe. Usinione unipeleke mahali. Ndio kuogopa mbaya. Nataka wale unaniona. Sawa, mimi amo here. Unaniona sasa. Natembea hivyo sana utoke hata kwa hiyo dirisha iko pale. Ah, siwezi toka. Wewe natembea na kuogopa. Teresa, tueleze. What has been going around? Ni nini? What has been going around? Yeah. Okay, I was here last week. Mm-hmm. And what all you know what happened? What all you know what happened? Yeah. When msichana mateke. Ami wezi nipiga. Niliona. So kulitokea vije kulitokea. Mm-hmm. So I'm here to clarify things. Niweke hiyo hapo director, eh? I'm here to clarify whatever was going on. Cuz haikuwa picha poa tu. Yeah, haikuwa picha poa. Mm-hmm. Niliwapiga lakini haikuwa picha poa pia. Lakini chato yake kiburi kando. Kiburi kando. Kama nimepanda kuuliza Teresa. Mm-hmm. Leo unaongea. Si leo sunipe tu chance ni kuulize maswali mama yetu. Mhm. Ulize. I do respect people. Mhm. Na mimi ningependa tu kuuliza. Ni nini kilikuwa kinaendelea kati ya wewe na anajiita nani? Na
Juli, hapa uliongea mambo mingi. Have you been dating? No, we have not been dating. Niliongea hizo maneno zenye niliongea ndio mjamaa hapa achangamke. Mjamaa mgani? Si bibi yake. Oh, you mean ulikuwa unaongea hii mambo kuhad the other one? Yes, and it was working by the way ametoka. It was working. Yeah, ulikuwa ukimchokoza unasikia vizuri. Yes. Ukiona anachemka ndo unasikia vizuri. Mm. Yaani Teresa wewe uwezi kuogopa kupigwa. Hapana. Napigwa kwani mimi ni mtoto. Hmm. Na ukinipiga pia mimi nakupiga. Tuseme kama singekutetea. Kama ungenitetea ningepigana pia. Ni bahati tu ya kuwa ningechukua tu pia ni rushie. Do you like this one? Kite. Yeah. Unazipenda? Sana. So tueleze ni nini sasa kimekuleta hapa kuclarify nini na nini? So I'm here to clarify things. Imekuwa ikisemekana that me and that Karish. Yes, nini, Karish. Nini ni devils? Sisi ni devils. Tunapeana watoto wa wenyewe. Tunapeana watoto wa wenyewe. Tuambie hata mimi wangu asichukuliwe. Hakuna kitu kama hiyo. Me and Karish. Sisi ni tumefanya business. Ilikuwa kitambo, tukafungua chama. Hiyo biashara ilikuwa na chama. Chama gani? Unaona kitu kinasumbua watu hapa Teresa. Hata kama unaweza elezea watu. Just tell us what kind of a chama is this? Director toa hii kitu hapa inasumbua Teresa. What kind of a chama is this? Chama ya kawaida, chama ya kutoa pesa. Ujenge uwe kwanza ujenge kwa chama. Lakini chama gani Teresa mnaongea kuhusu watoto? Swali tu. Mimi niliombea mnionyeshe proof. Uko na proof? Kivipi prove that? Watoto wa gani? Watoto wa gani? Leta simu yako. Ah, sijabeba simu mimi leo. Nilikuwa nadhani unanitia bado hao watu wanishambulie. Mimi siwezi kuitia watu. Sio ndio niambiwa nataka kuni mimi siwezi. Mimi ufanya kitu kulingana venye mtu ameniambia. Siendanga against. Unaona? Ukiona mimi nimekuita watu wako hapa that is wamesema. But leo hakuna mtu ameniambia nataka kumitiwa. The only person niambiwa nataka tuongee. Na that's why nimekupa age. This best. Ah, okay, simu niko nayo lakini sikupati. Tutajuaje ukweli hizi vitu zote zinakuwa zinaongea nini? Itabidi tu uamini. Tuzanje mimi kuamini ni ngumu. Itabidi uamini. Mimi ni Thomas. Hapana. Mimi mpaka nione kwa alama hivi. Hapana. Mimi mpaka nione kwa alama. Hapana, itabidi uamini. Mimi na huyo mwanaume kuna kitu ilikuwa inaendelea. Ilikuwa ile venye tu unaweza form chama na mabishti. Chama ya kutoa pesa, mnasaidiana nini nini. So ile biz nilikuwa nayo yenye tulikuwa pamoja tukafungua chama ya kutoa pesa. Na watoto wanaingilia wapi? Sasa hapo ndo hata mimi sijui. Unaona Teresa text zilitoka kwa simu yako. Zikisema wewe unatishia ule jamaa. Wewe uliona? So the text yeah, I was the one nilikuwa nasoma text. I never saw the text. Mimi sikuona. Sasa mimi siwezi kubali kitu sikuona. So hakuna kitu kwa sasa. Hakuna. Na wewe biashara gani mlikuwa nazo? Biashara nilikwambia biashara zangu ni za hapa na pale. Nothing had imekuwa ikiendelea hapo katikati. Hakuna. Huyo mwanaume akae na bibi yake anachunge mtoto aache maneno mingi. By the way, wewe bibi yake mimi sikuwa na ubaya. Nilikuwa nasema hivyo juu unajichocha hapa unataka kunipiga hii. Anyway, mimi na bwanako there was nothing going on. Ilikuwa tu biashara. Hiyo tu. Unajua I like your courage. Kulingana venye unaongea na mambo uko nayo. I really like your courage. Na mimi sina ubaya. Mimi hapa upenda mtu anakuja na clarify, anaongea ukweli wake. As we tuko na watu pale. Tunanga ubaya. Watu wetu wanakusikiza. Wanasikiza the way you talk, the way unaji express. Pia wanajua kujudge this one is anaongea ukweli ama anaongea uongo. But na watu pia watu wangu watakuchaji na kitu kimoja. Mbona tuwezi peana simu yako? Hiyo simu ndio itakuset free mama. Siwezi peana simu yangu. Niko na biashara mingi. Biashara zangu zote mimi nafanya na simu. Sisi hatuendi kwa biashara zako. Pana. We just tuingia tu kwa hiyo simu tunaangalia tu text za Karish peke yake. Ah, tafuta ukipata chukua nitakuwekea password. Ukipata nitakuwekea password. Nipe. Tafuta. Sulet. Wewe ndo unataka. Simu yako. Wewe ndo unataka. Unajua siwezi tafuta simu yako. Wewe ndo unataka. Nimekuomba utafute. Kwa handbag yake huko direct niangalie. Simu. Ndio unataka. Unatupea mtihani. Na hapo pako na ngiri tatu. Zikose hapo, zikose. Eh?
Hiyo ni yake kwe. Hiyo si yake. Yake kuna kava ya mtu. Nilimuona grayish hivi, greenish grayish. Hiyo siyo yake. Tuambie tu ukweli. Ukweli ni, huyo mwanaume tulikuwa tunafanya biashara na yeye. Ama kuna unataka nishinde hapa nikijirudia. Ule kitu mimi, mimi ndajaribu unifanyie tu kitu kimoja. Nisaidie tu na simu. Hapana. Sitakuuliza maswali tena. Ah, mimi simu yangu sikupa. Mkinipea simu ndajua tu ukweli wangu. Ah. Tulisa hakuna venye hizo texts zitapatikana kwa hiyo simu na namba nichukue nipige na nikupate wewe na wewe unaitwa Tiliza. You see? Simu yangu tu tulisema tuachane nayo. Nilikwambia mtu ashikangi simu za wenyewe. Ujashika lesson. Tiliza. Ujalan. Ndiyo, tushika. Hata mimi yangu watu ashikangi. Eh, alafu. But Tiliza, you are hiding something. There's nothing I'm hiding. Ilikuwa biashara. Wacha huu bibi ni wivu wako nayo. Ni jealousy. Wewe uko na jealousy, wewe. Not jealousy. Wewe ni jealousy na kumaliza. Tulia, kaa na bwana yako. Hakuna. Lea mtoto. Wacha jealousy. Ncha maneno mingi. Enda ulee mtoto wewe. Na uzae mwingine mmoja muongeze. Mungu alisema tujaze dunia. Sasa kama wewe unawafanya wazizae. Mimi nawafanya aje wazizae. Wewe unafanya akipata mimba inatoka. Aje. Na chama yako. Mimi hata najua alipata mimba mwaka gani. Ah, yule demo amesema sasa amepata mimba tatu zikitoka. Sasa hiyo si shida yangu, mimi hayo ni uhusu. Na wewe ndio una text ukisema your wife will never God break you. Ah, mimi hayo ni uhusu. Ikiingia itakuwa inatoka. Ikiingia itakuwa inatoka. So you are the one saying that. You are the one texting like that. Then mpaka ukamuongezea ukasema. And when was that? When was that? Mimi sijui kwenye mlichat. So leta simu. Na si unaangalia hata mezi, uangalia hata date wewe na yeye. Leta simu nikuonyeshe. Wewe ni interrogator wapi uangalie date? Wewe unafaa kurudi shule. Leta simu nikuonyeshe. Unafaa kuangalia date. Sasa unataka kunifunza kazi. Uh-huh. Yaani unakuja kuongea kwa kazi yangu mbaya. Nitakufunza, nitakufunza kwa sababu unakosa je kuangalia date. Unakosa waje kuangalia date na month. Wewe sasa tupelekani vizuri. Unakosa je kuangalia date na sasa mbisho, wewe tumemaliza aje. Unafaa kuja uniambie date fulani, mwezi fulani ulisema. Wewe una proof, una shit, unakuja kuniambia tu hakuna kitu kama hiyo. Lakini kenye mimi najua acha nikwambie tu kitu kimoja. What I know is that you have been there's something you are hiding between you na Karish. No. Ukweli. Ume insist. Mimi na insist kwa sababu huu. Sababu najua kenye na insist. Hapana. Ume insist sana. Mimi, I know what I'm insisting. Si ndio director? Hizo texts tuliona? Date gani? Usemi hata date, usemi hata mwezi. Saizi anasema, at nothing was there. Wow. Mimi sina lingine. Okay, tuambie kitu ya mwisho yenye kuja kutuambia si tufungi kamera. Mimi nishaongea. Aya. Nishaambia bibi yake arudi. Aya na Karish mwenyewe unaweza mwambia aje. Acha kisirani, rudi kwako wewe. Acha kisirani. Aya, mamake nani? Mamake Karo. Mamake. Afunze huyo mtoto wake adabu. Karo. Amfunze kutulia, huyo mtoto wake atulie, akalishe matako kwake. Karo wewe na wewe ukalishe matako kwako. Sawa, acha ku. Na wewe nao uendelee kubomoa nyumba zao. Mimi na mimi wapi? Mimi naendelea na biashara yangu. Mimi niko na biashara. Hizo biashara nataka kujua. Ah, utanifuata twende tukitoka hapa. Walai tunaweza. Sawa. As long as you allow me to carry a camera. Na usiambie watu. Siambii watu. Sawa. Bora tu mimi uniallow kubeba camera mimi sina shida. Hapa hii unaambia watu. Hiyo ni kama una inform watu. I can record something but I will not post. Una record yani usione na macho ibaki kwa macho. Really? Unaona hivi unabaki nao kwa macho. Hata ukiambia watu na mdomo una proof hawezi kuamini. Sawa, mimi zina lingine. Naibu kuna kitu ya kuongea pale. Director tuko sawa? Tumefika wapi? Very good. Unaniona vizuri? Yafaa uzume huyu mtu vizuri, watu wamuone vizuri. Lakini hata for the first time nilikwambia zoom huyu mtu vizuri. Kuja tu karibu. Watu wamuone vizuri. My people mimi zina lingine wa bina talk with this lady amesema yeye anaendelea kukana. Kuna kitu kilikuwa kika happen pale. Na tuache mambo mingi. Ah, sikani. Mimi bado. Sikani. Ni hakuna. Mimi ndasema unakana sababu hujatoa msemo. Umeficha tu simu hapa tu around. Sijatoa. Nimekuambia utoe. There's around you tu hivi tu. Ah, kuja utoe. Ama iko tu kwa ama umeficha huko nje.
anatoa na charge simu nje wewe na kibiwa. Haya, my people means na vingine. Mimi kuna kitu kuongea. Ah, mimi nishaambia watu kile nilikuwa nataka kusema. Mimi nimesema asanteni. Wanawake wakalisha mwili kwao. Wewe nao uendelee kuharibu ndoa. Ah, mimi niendelea biashara zangu. Mbona akikuja siwezi mind kuharibu ndoa pia. Hizi biashara haribu ni kuulize swali. Mtu anaingia anga aje niambie. Icha maeno. So unatuma CV? Unatuma CV aje. Biashara machama. Hiyo chama. Chama tunakuwa nayo every Sunday. Every Sunday, Naingia aje? Sanane. Sanane wapi? Kuna tu pesa ukuje, nikuoneshe. Nikupige connections. Mtu aya anaweza nipige connection. Mtu anaingia aje? Ah, we na wewe, vitu zingine ni huko nje. Ah, so niambie. Ah, vitu zingine. Mimi siwezi ambia mtu, niambie tu. Hii chama. Si chama inaingia wenyewe, wengine wanaingia, unakuja unatoa pesa. Pesa ngapi? Unapewa namba, unangoja siku yako ifike ya kutolewa, na ukichelewa tunakupiga fine. Unatolewa nini? Si unapewa pesa. Koja. Hapo sasa ndo sijaelewa, nataka nielewe. Hebu ngoja before uelewe nikuulize swali. Unajua story ya chama ama nikunizungusha unanizungusha? Sasa ndo nakuelezea sio story ya chama, ndo nataka unieleze about the chama. Na unaingia chama ama nakuelezea tu bure? Sasa ukinielezea nikiona chama ni mzuri zinaweza ingia. Unasema chama? Unipatie punch nikuelezee vizuri. Nikupe punch ya kunielezea consultations fee. Nilikwambia mimi bia mwana biashara. Hii chama, I'm trying to ask this. Hii chama unaingiaje? Unakuja tu unaniona. Nakuona, alafu after nimekuona. Alafu na ku introduce to the others. The others. Yeah. Unatoa your part na kupatia namba, maybe ukitaka kushikania namba na mtu. Yeah, hivyo. Requirements. Requirements ni pesa. Chama yenangu bila pesa. Yeah. Sasa kwa hiyo chama mimi ndakuwa natoa nini? Unatoa 2000 every Sunday. Nyinyi mnanirudishia nini? Sasa si upige hesabu watu ni wangapi? Watu tukusahii tuko 11. Ukiongezeka utakuwa 12. Hebu upige hesabu. Unajua umeenda shule. Hii hesabu kidogo haiwezi kushinda. Yaani unanielezea chama. Hesabu kidogo haiwezi kushinda. Chama hii inajitaje? Wewe chama iko. Inajitaje? Acha maswali mengi. Hapo kwa chama nataka kujua. Nimekuambia after. Kama kama niko na mtu nataka ku sacrifice. Mnanipea pesa ngapi? Aya, tufanyange hizo biashara. Ai. Hizo biashara, hizo enda. Nataka kupiga kidisi yaye hapa. Hizo zibi. But umeniruka. Hizo zibi biashara tunafanyaga. But umeniruka. Mimi sina kitu kingine. Uko na kitu kuongea? Ah, nishasema mimi. Mimi sina kitu ya kuongea, my people, nimesema thank you. Nimejaribu kuconvince you demo aniambie what kind of a chama is this. Lakini yeye ameni challenge. Tufuate, nimekwambia unifuate. Ndakufuata. Unanifuata. Ndakufuata. Haya. Situpata next time. Bye-bye.